Na mtazamaji, na siku chache tu baada ya bunge la kaunti ya Taita Taveta kutaka kuondolewa kwa maafisa wanne waliotuhumiwa kuhusika na ufujaji wa shilingi milioni 4 wakati wa maadhimisho ya kumbukumbu ya vita vikuu vya kwanza mwaka jana, gavana Andrewa Mwadime anasema kwamba atapatia ripoti iliyowasilishwa na bunge la kaunti hiyo na kuhakikisha kwamba sheria imefuata mkondo wake. Mwadime anasema kwamba atakabili ufisadi kwenye serikali yake. Kate Simiyu anaarifu zaidi. Naam, shukran sana, na kujia kutoka eneo hili au makao makuu ya afisi za serikali ya kaunti ya Taveta hapa mjini Mwatate, ambapo tuliweza kuona tu wiki iliyopita tumeweza kuona uhasama kati ya bunge la kaunti na serikali ya kaunti hii. Hii ni baada tu ya gavana Andrewa Mwadime kuweza kuwarejesha maafisa wanne ambao wanatuhumiwa kwa ufujaji wa fedha za vita vikuu vya kwanza ambao vilifanyika mwezi Novemba mwaka uliopita, na tuliweza kuona tu ufujaji wa milioni 4. Hivyo basi wanne hao waliweza kuweka kando, kuweza kutaka tu asasi za usalama kufanya uchunguzi, na tume ya ICC iliweza kufanya inaendeleza uchunguzi huo. Ila pia bunge la kaunti liliweza kusema kwamba waliweza kuchukua tu hatua ya kutaka wanne hao kuweza kuondolewa kabisa na kutorejea kazini hadi ambapo tume hiyo itaweza kuwasilisha ripoti kamili ya uchunguzi wao. Nafikiri wananchi wa Taita Taveta na viongozi wa Taita Taveta tusiposimama kidete kusema kwamba viongozi wa kati wafanye kazi pamoja. Kusema ukweli, kaunti yetu inaenda kuelekea kwa shimo. Jambo la kwanza nataka kusema ni kwamba speaker wetu wa bunge la kaunti, Mheshimiwa Wisdom na wajumbe walikosea sana kutengeneza kama ripoti ya kamati ya utalii. Ati sasa hiyo ndio inatimua wale washauri wa gavana. Kwa sababu jambo la kwanza, ile kamati, hata ile standing orders za county za assembly, ile kamati ya utalii haina mandate ama haina uwezo ya kuzungumzia mambo ya wafanyakazi. In due course, which tatua full statement, kama ni corruption, I'm the first person who nilikuwa nimebite. So we'll follow the law accordingly. Kama assembly ameandika sawa sawa, why not? I'm not above the law. Ndio hisia za gavana Andrewa Mwadime, na umesikia ameweza kuweka wazi kwamba kwa sasa hakuna uhasama wowote, ila pia amesema ataweza kuketi chini na wabunge hao wa kaunti ya Taita Taveta na kuweza kutafuta suluhu ya kudumu. Ila pia ameweza kuweka wazi kwamba yeye anapenda kufuata sheria, na kwamba iwapo basi wale wanne wataweza kupatikana na hatia, hii ni kulingana tuna uchunguzi ambao unaendelea kwa sasa na ESCC, basi ataweza kuhakikisha kwamba wanne hao wameweza kuondolewa kazini na sheria ifuate mkondo wake. Ila pia amesema kwa sasa anaenda kupitia tu ripoti hiyo kutoka bunge la kaunti na kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo ataweza kutatua mzozo huu. Sina mengi kwa sasa, ila nitazidi kufuatilia hili na mengine mengi zaidi ili kuweza kumjuza mtazamaji wetu kwa habari za hapo baadaye. Kutoka hapa kaunti ya Taveta, jina langu ni Kate Simiyu, na hii ni Runinga ya Citizen. Naam, shukrani sana Kate Simiyu.